Na kabla hatujaingia katika kuzungumzia masuala haya, nafikiri ni vizuri kadhalika tunakumbushana kuwa dunia hii ni daru mamar, daru mamar, barabara ya kupita. Laysa daru alqarar, si nyumba ya kukaa kwa milele. Na nasema hivi kwa sababu siku ya leo Allah azza wa jalla amepitisha hukumu yake na kadari yake na qada na amri yake ya kumkhitari moja katika ndugu zetu. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yarhamahu wa yaghfira lahu wa yuskinahu aljanna. Ndugu yetu Ali Khamis, wa wale wanaomfahamu, alikuwa hapa katika darasa zetu hizi kwa muda, walilahi alhamd, kihudhuria darasa za hapa kadhalika darasa za kule Masjid Al-Azhar. Na jana mlipata taarifa kwamba ameondoka duniani, leo akaswaliwa akazikwa. Na jana yake au juzi mwalimu wetu ustadh wetu Sheikh Harith Saleh rahmatullahi ta'ala alayhi kadhalika naye ameondoka duniani. Wanachuoni huyu mashuhuri, nafikiri sote tunamfahamu vizuri, walilahi alhamd. Kadhalika tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amweke pahala pema peponi, na wengine na wengine wengi, ili kuthibitisha kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Na dunia hii ayu alikhwa ndivyo hivi ilivyo, kama mnavyoiona pahala pa kupita. Na kila mmoja wetu kama qarrara dhalika alhaq subhanahu wa ta'ala fi ghairi ma aya fi alquran alkarim kullu man 'alayha fan, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kwa hivyo ni juu ya muislamu kufanya bidii, kwa sababu haya mauti yanakuja baghta, yanakuja baghtatan bi maana ghafla, bila ya muislamu kupata habari au kupata taarifa au kupata maelezo. Waweza kuwa wazungumza, umekaa na mtu katika kikao wazungumza, ghafla wamwona malakul maut pale pale amekuja amechukua roho ya yule aliyezungumza. Na visa viko vingi vingi sana. Bwana mmoja ameingia katika benki kule mji wa Yemen, Adan au Hadramaut, amekwenda kuchukua pesa zake, akitoka amekaa nje yuwazihisabu zile pesa alizochukua ndani pale benki, akiwa amekaa chini. Wakati anazihisabu, hata hajamaliza hisabu, pale pale wajaat sakratul mauti bilhaq, intahat dunia. Zile pesa alizonazo mkononi hata hajafika nazo nyumbani kumpa ahli yake wala kuwapa watoto wake. Wagairu dhalika kathir, gairu dhalika kathir. Kwa hivyo almuhim ayu alikhwa ni muislamu kumwomba Allah jalla jalalu husnu alkhitam, husnu alkhitam. Tumomba Allah subhana aturuzuku sote husna alkhatima, na tusameh madhambi yetu, na wale waliotangulia mbele ya haki Allah subhana wa ta'ala awasamehe madhambi yao na aende akaweke pahala pema ya rabbal alamin. Hayachagui baina ya mfalme, wafalme wamefariki masiku haya iliyopita, wengine mnawajua, wale wa raia wanafariki, mawaziri wanafariki, matajiri wanakwenda, maskini wanakwenda, kila mtu. Almaut la yakhtar, mauti hayachagui mtu, ati huyu ni mfalme, ati huyu ni waziri, au huyu ni mtajiri, au huyu ni maskini. Alkul sayadhuku ka'sa almaut, kila moja atakunwa kikombe cha mauti. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu, kila mtu aliyezaliwa na mama iko siku atabebwa juu ya kipando kinachoitwa janaza, alina magurudumu, alina matairi, alina kitu, magurudumu yake ni aktafu rijal, ni mabega ya waume, kul insan. Falidha kana min almuhim an udhakira nafsi wa iyakum bima qalahu nabi sallallahu alayhi wa sallam akthiru min dhikri hadhimi alladhat almaut sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na wale walioko hai ambao hali zao taaban, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika awaondolee matatizo hayo katika walimu wetu, katika mashekhe wetu,
wakati huo Ustadh Harith akiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemkitari siku hiyo. Shekhe wetu mwingine, Ustadh wetu tunamjua, tunamfahamu sote, Sheikh Nasser Khamis, alikuwa katika hali ambayo si nzuri, siha yake hali ngumu, alikuwa katika matibabu hospitali, na wale waliokwenda kumzuru walikwenda baada ya hapo wakahudhuria mazishi ya Ustadh rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo hata walimu wetu ambao wako katika hali hizi ngumu, Allah subhanahu wa ta'ala awape siha na afya, na kadhalika na wao awape husna al-khitam ya rabbal alamin, na ajalie yale yote waliotanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala min al-khair fi mizani hasanatihim yawma yalqawna yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim ya rabbal alamin.